chama cha mapinduzi kina wewe. Wewe wacha waseme. Acha waseme chama cha mapinduzi kina wenyewe. Anachukua, anaweka, anangiria ushindi unakuja. Anachukua, anaweka, shangiria ushindi unakuja. CCM oye! Wazazi oye! Samia! Mitano tena! Samia! Miaka 47 ya CCM! Kwa uadilifu! Kazi endelee! Miaka 47 ya CCM. Tufanye kazi kwa uadilifu. Kazi endelee. Mama Samia, mitano tena. Kata Magomeni safi. Safi. Magomeni oye. Oye. Magomeni poa. Poa. Nani kama Magomeni? Nani kama mmoja kitu wazazi? Malazi bora kwa mtoto, faraja kwa mzazi. Faraja kesho kwa mzazi, malazi bora kwa mtoto. Oye. Aujuaye mzazi. Naitwa Salma Christopher Lugomola, katibu wa CCM wa tawi la Magomeni Makutibi. Haya, mbona uko hapa CCM na nini leo? Leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, kukamilisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Mnaadhimisha kwa kufanya nini? Kwa kufanya usafi wa mazingira pamoja na kusafisha mazingira sehemu mbalimbali. Hongereni sana. Asante sana ndugu mwandishi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi leo kinatimiza miaka mingapi? Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 47 ya CCM. Hongereni sana. Asante sana. Una nini sasa la kusema? Leo katika kupongeza na kusifia Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru Rais Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa kuadhimisha maadhimisho ya siku ya leo kwenye kata yetu ya Magomeni kwa kufanya usafi wa mazingira. Mama mkwe, habari za leo? Salama, habari za asubuhi. Salama, mbona mmechangamka na kwa nini mko hapa? Tuko kwenye mwendelezo wa kusherehekea miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na leo tuko katika kata ya Magomeni hapa. Katika jumuiya ya wazazi leo wanaadhimisha kwa kufanya usafi katika eneo la kuzunguka kata yetu. Hongereni sana. Asante sana. Wanaadhimisha kwa kufanya nini? Kwa kufanya kazi gani au kwa kufanya sherehe gani? Leo tunaadhimisha kwa kufanya usafi. Tunalima, tunafyeka na kuzoa taka zilizozunguka maeneo ya kata yetu. Asanteni sana. Chama chetu cha Mapinduzi, tangu tarehe moja tumeanza kushiriki jumuiya vijana, tumetembelea mashule, tumegawa baadhi ya vifaa kwa wanafunzi, na jana tarehe mbili tumefagilia makaburi ya Ndugumbi, na leo tarehe tatu jumuiya ya wazazi inashiriki usafi wa mazingira kote. Tunahakikisha mazingira yote yanakuwa safi. Hongereni sana. Asante sana. Hongereni sana kwa CCM wenye serikali yenu. Asante sana. Unasemaje kuhusu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi? Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anafanya kazi bila shida, bila tabu. Tunaikaa naye vizuri. Barabara zimeboreshwa, mashule yameboreshwa. Waliodai malipo yao mabondeni wamelipwa. Kwa hiyo CCM kata Magomeni iko safi sana. Haina tatizo. Asante. Kwanza tunafurahi sana tumetimiza miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM hapa Tanzania kwenye nchi yetu. Na kwetu ni fahari kubwa sana kwa sababu tunaposherehekea miaka 47 ya CCM tunasherehekea mafanikio makubwa ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali zake zote sita ambazo zimefanya kazi mpaka sasa. Lakini hasa tunazungumzia mafanikio makubwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM katika kipindi hichi ambacho amekuwa madarakani kwa miaka mitatu sasa. Kwa hiyo tunatumia muda huu wa kusherehekea kuwaeleza wana CCM na wananchi wengine hayo mafanikio na kazi kubwa ambazo serikali zetu zimekuwa zikifanya zote za Zanzibar na Tanzania bara. Katika kueleza mafanikio hayo tunafanya hivyo katika kila mtaa, katika kila kata, na kuhakikisha kwamba watu wanapata ujumbe na kuelewa vizuri mambo hayo yaliyofanyika. Pamoja na hayo tuna maelekezo. Maelekezo tuliopewa na chama mwaka huu ni kuhakikisha tunayapeleka maadhimisho haya kwa wanachama wanakoishi wenyewe kabisa. Na mimi kama katibu wa wilaya na viongozi wenzangu wengine wa wilaya na wengine wa mkoa
tumekwenda kwenye kata tunazoishi na kata zingine za wilaya yetu ya Kinondoni, na hivi wazazi leo wanaadhimisha hapa Magomeni, lakini kata zingine zote 20 za Kinondoni pia zinafanya maadhimisho haya katika maeneo yao, katika mitaa yao, wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii ili kuwaambia watu kwamba Chama cha Mapinduzi kipo na ni utamaduni wake kuishi maisha yake na watu wake. Asante sana mwandishi wa habari. Mimi naitwa Nurudini Yusufu maarufu Butembo, ndio diwani wa kata ya Magomeni. Leo tuko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa maadhimisho ya shughuli ya sherehe yetu ya miaka 47 kuzaliwa kwa chama chetu kitukufu kabisa, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli sisi wana Magomeni, shughuli siku hizi za shughuli hizi za maandalizi ya kuadhimisha tumezipokea na tunazipenda sana, kwa sababu mwitikio ni mkubwa kwa wanachama Chama cha Mapinduzi, na tunajisikia raha sana tunapokuwa tunasherehekea shughuli hii, kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa sana kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kinapambana kuhakikisha Watanzania tunaondokana na hali ya umaskini kwa kila mbinu. Kwa mfano, serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya mambo makubwa sana. Na sisi hapa wana Magomeni sasa hivi tunalia, tunatafuta hata mahala pa tupate sehemu ili tuwekewe mradi wote tutakaokuwa tunautaka. Maana sasa hivi miradi kila tunachokitaka tunaletewa. Changamoto sasa imekuwa ni maeneo. Tukipata eneo lolote ambalo linafaa kuwekwa mradi wote, tukisema tu basi pesa zinaletwa. Na ni mambo makubwa sana yanafanyika haswa Dar es Salaam nzima kwa ujumla na Tanzania nzima kwa ujumla, lakini na kata Magomeni tukiwemo. Tumejengewa mto Ng'ombe, tumejengewa zahanati, tumeletewa shule ya sekondari kwa level ya gorofa, sasa tunajenga madarasa ni gorofa kila sehemu. Dawa kwenye zahanati yetu zipo za kutosha. Vipimo vyote sasa hivi kwenye zahanati kama Magomeni kukuta kuna vipimo kama vya full blood picture. Hii inaleta, inaonyesha kabisa ni jambo ambalo kwa kweli tumepiga hatua kubwa, na tuishukuru sana Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anatufanyia mambo makubwa mno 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 mno. Katika kuelekea shiriki uchaguzi, kazi iendelee. Mama Samia mitano tena. Magomeni safi. Safi. Wazazi safi. Safi. Nani kama katibu wazazi? Hakuna. Nani kama mwenyekiti? Hakuna. Magomeni oye. Oye. Walezi safi. Safi. Asanteni sana. Oye. Oye. Kwa mzazi. Malezi bora kwa mtoto. Oye. Oye.